kasani hivi nakata kichwa hapo tukakata hiyo base active afu tugeuze mwili tukate mkono nusu mkono mara mbili mara tatu afu tunakurapivi tunakuingiza kwa kipeba bag tunakuingiza kwa bag tunakutembea na wewe tao tukipeleka kudispose. Welcome to Stories at 254. I'm your host Doris Motua. Na leo nimewaletea story moto sana, story ya Mato. Mato not his real name kwa sababu ya privacy. Mato ni wiper na wacha tu atuambie yeye mwenyewe wiping ni kuhusu nini. Wiping ni kusafisha. Kusafisha msee, kupoteza mtu asijulikane penye yuko. Ni kuficha maiti. Sipatikane. Yeah. So, umekuwa ukifanya hii wiping for how long ama hii kuwipe ilianza lini? Imboka kuwipe, unja kwanza kitambo, unja mi, niliko gatu, bro yangu liko gamli yungo, na kutneshuki sa madhare karibu na Nigeria. So vile, bro liko gamli yungo, mdi yungo, mi liko gamuwaga sezi wa mtu, lakini liko tina biba mwili ya mtu na ficha, mpata. Psa 207, hey, wasi wali DRD. Hey, 27 wasi wali DRD wengi sana. Mwancheki. Asi wali design, yo time to sando makarau wali kulikuwa. Makarau wali scary place. Umpataka uncheke di mahusi. Machaches ni, unambuwa hey, fichu, kutukua puga mamboka. Asa kuna mabiji flani utupia hizi mamboka. Sio 27 wali tuambia, kuna job na katudu, tusafirada. Tuseme, kwa watu waseme watu indisikai watu wengi wali kufa sana yo time Kenya. So totally under 207, so kuwipe sa officially nye, so hili kukua sa, kukua sa job sa, sa job ka yangu. So, una earn kama how much? Kwa squeeze watu maribubi hizi. Kutambo, kwa dhana 50k, njwa sali kwa muoga, mpata mwili, wanagupa mwili. Siya sisi chazo, hei unumori, ya shala didi. So siya togo, sa yu kariji yetu, tunapigena 50k. Kisa squeeze watu maribumboka, paka mtu anachukua tanda kuficha mwili na thao. So on tarbia bees. Na sasa wewe umeenda kuficha hizi mwili wapi? Depende pia nje sisi ati kuna place location tu moja ati pinya mtu tutapatia hapo ndo mwili yako tutachupikia mwili zi. So pale kama bees mtu ako Kitengela huko ameuliwa Kitengela. Tutaificha tu kwa Kitengela. Sio mtu ameuliwa sio Rwanda. Tunashuka tu tunaenda huko Rwanda tunaifichia huko Rwanda. Hivyo tu as in pinya mwili iko ndo tutafanya the means possible as in isipotee kabisa hiyo area. So kama venye kunaweza kuwa na contract ya mtu kuua watu, so wewe contract yako ni basically after mtu amekufa wewe unaenda like una clean up. Unajua sisi hasa kuua watu sasa hao ndio sama moro wetu. Half mabigi yetu sasa ni watu watatu. So kuna sasa hao half sisi sasa the wiper sasa. Fagia. Sisi kuficha hao nje so hao ndio tupia kama job mingi. Sasa so, kuna blob sio tambiwa wewe nani nitaka ifichwaje then gani ifikiwe kama ni accident so katuza kuli yako keja yako lakini gari ndio gongwe tukweke mtweke mwili yako kwa gari kwa kama ni accident uli dead na accident story ishi haraka haraka kumaliza kesi yani yeah. Na haujawahi patikana na mkono mrefu wa the government haujaishikwa kuna deni lishikwa na nilikuwa nimeshikwa nimedoza na mwili maiti tokiki yeah. Ulikuwa umelala na maiti kwa hebu tuelezee hapo. Kwa day fulani tulikuwa tumeenda tumeitwa ilikuwa ni loresho ama sijui wapi huko kama punk tu. So wakati kuna mothers alisukuma walikuwa na I think walikuwa na wrangles na bwanake. Mzaya akasukuma dem akachapa chini akadedi. Sasa kudedi. So mtu akatutaja. Kutambia, nimeza ndaka msafishira ada. So mimi na fake flight nimeenda. Nye sotini mta nishoto. So haka hepa. So siti tukabaki kwa keja tukapega mahesabu. Tuta wipe. Tutapega shuguli tu atari. So hapo ndo tumekam kidogo. Siti tulia tunaraka. So mwenye keja ametuachia keja. So hame fly. Siti ndo tukona mwili. Mwili kwa nisi tunetulia tu hapo tutajua vitafanya. So kibati mbasi juu ni mtu alikuwa amekam kutufanyia vitu fulani ndio tulete mabucha tukate. Tusa tukate tu ma pieces ndogo ndogo tuziweke kama hizi mapepa za plastic. Tukizikizi za kitambo ziko gele za 10 bob za yellow zile. Ta kidogo. So mnakatakata hii mwili mweke kwa
paper bag ndio ondo itoshe mweze kusafirisha hizi. Sasa hiyo time zone tunangojea alafu ndo mama tu kierere na iba akachungulia. Sasa time tukatumia kamwili kwa mweza. Mwili kwa table sasa ndo kufanya hiyo operation yetu hatari. Ndio akabamti akapiga nduru sasa tukashinda kuepo nje mwili ni big hizi ushaonwa so sasa try kuepo ndo tukashika huko chini. Na sasa au kufunga ama juu sasa naona uko huko nje. Haukufungwa ama nilifungwa nilikanyaga nimekaenda miaka 17 hiyo story atakuwa na sita ngori yetu ilikuwa tu kupatikana na mwili so but tukashikwa tu tulipatikana na mwili kwenda kuficha evidence hiyo tu ndo tukasave miaka 2 kwanza before cases kizwe alafu tukasave 15. Na sasa una feel kama jela imekusaidia ku reform? Jela tu kwa bezi yangu ya kumedi. Nitulia tu, hakuna kilifanya tu yote. Sahizi bado napiga yombo wakati mbaya. Hata sasa ukinipigia tu tenje after hata interview nipigia tu tenje na kupigia tu shughuli hatari sana. Hii ndio bezi ndio job tunafanya zin. Vile una ndio job yako. Hata si ndio job yetu. Nikupata comedy mimi na kusafisha na kusafisha tu na mimi. Hazin tu ni katu boka tu. Ni hivyo tu. Na huogopi? Sasa kuogopa nini? Kuogopa nani ama kuogopa nini? Maybe you like unajua si kawaida kwa mtu yote wa kawaida kuweza kuona mwili imekufa. Kwa watu ndio mshasha daddy titu ameningia sisi tu kwa tunavuta mangusu. Mangusu, ngusu ni hii mafuta ya ndege. Sasa tunaivuta kama ngusu na maopium. Sasa sisi tunaikonga tumejipuliza tuko tu rada. Tuko tu on ujali. Uogope kitu. Na auogopi kama kushikwa? Sasa nakwambia tuko tumepiga mahesabu zetu right. But kuna mabigi fulani pia huko mtu wa rahani siku hizi. Tangu niende ndikni ni kurudi sasa nikapata ma connection sasa nikajua sasa ile kuko sasa. Ile ndani kuko na nje kuko. So kushikwa mimi ni blanda ni ngumu. Ni ngumu hadi nafungua kampani yangu so at least ni ma branches sasa. Ni job. Hiyo ndo salindo ndo job tuko saa hii ndo market at least watu maribu market kidogo but ni job fiti. Na sasa unaweza ukifikiria ama ukihesabu unaweza sema ume wipe nikitumia your words unaweza sema ume wipe watu wangapi? Sasa count juu kwanza kuna ile unchikia story ya Westgate. Watu walidedi. Pia huko ndo bezi ingine watu walidedi. Jumi hiyo time tulibeba mwili kama 74. Tulizitoa tu. Hiyo tulitolewa. After of the story kuna watu wakompatikana kwa choo. Sijui me choo madamu zimejaa sawa. Vichwa zimepasuka huko ulocheki. So sinu kuwipe kupagio shughuli hiyo mwili ziende. Maklabu tumefagia maklabu mingi sana watu wamedidi kwa maklabu usiku. Kudidi kwa klabu usiku please explain. Uzapata msa amedragiwa, mpata alafu imlemea zime. So unashindwa kumbebe, so nchi kisa ya kake pata medidi. Hizi report kwa polisi juu ni kesi. So wataki kesi, so na hiyo story naishi hapo. Wow. Na nikuulize, au feeling guilty that umeenda maybe umepeleka mwili ya mtu mahali na maybe watu kwa nyumbani, the family hawajui mtu aliendanga wapi, maybe wao wanafikirianga mtu alipotea, but in reality mtu amekufa. Au feeling kama itawai catch up na wewe? Shida zao. Sio tujali, sisi tuko tumboka. Sasha dedi. Sio tukumada. Si kazi tu ni kazi nyingine. Kusafisha rada. So sisi tutapiga tumboka. Sasa auamini kama inaweza like hizo maombi na machozi za hizo familia zitakufuata? Kunifuata sana nimedo nini? Mimi sijaua. Mimi nimeficha. Na kani hivyo pia mimi ndadidi. So kwa kifanya kitu nataka kufanya na mwili yangu mimi ni sawa, mimi si nisha dedi. Nataka nikaanjoe nachukue YouTube wapi, mimi sijali, mimi niko tu fiti. So mimi na live saa hii tunanifanya kia saa hii ni mboka. Na hauwezi tafuta kazi nyingine, lazima tu ufanye tu hiyo kazi. Hii job naipiga saa hii naipiga sana. Na ikaniingiza kwa noma sana. So siwezi achana hiyo era. Kitu imenifanyia na kitu inanifanyia nilinifanyia hakuna mboka inanifanyia. So sisi piga mboka ingine niko tu hapo. Na kuna kuanga na rumors kwamba uko jela
kuna venye sasa wanaume wanafanyanga wanaume wenzao wanakuwa bibi yao. Ushaikuwa na experience kama hiyo? Hiyo kinje huko huko ndiki ni utajua. Hiyo lazima tu. So mimi nimesikia kadhaa. But hivyo iko tu but tuzi onga sana hiyo story. So ushaikuwa sisi makuwa juu niko na wife na watoto hii. Lakini nilikuwa huko nilibidi nipata kama mama huko ndani kidogo Pako kuna kama mama zingine unajua. Wewe elewa tu, wewe elewa. Ni story tu uko ndikini. Sasa tunachanga tu ndikini. So bibi yako anajua ya kwamba wewe huo una feature mbili for a living. Mama anajua saa hiyo after nile siku nilipatikana nilishikwa na mwili. Hiyo kesi nilitupa ndani. Sasa hiyo ndio alijua anga. Sasa ni rudi. Nikamshotio ndo mboka hiko tu, siwezi fanya kitu kingine mama. So anajua. Sasa unaweza advise aje mtu yote mwenye kuko nje mwenye anafanya crime? Kwa advice mseni mwambie, mimi siwezi kwambia wache crime, juu sijui naifanyia juu ya nini. Lakini usifanya tu crime juu nda kufanya. Si fiti lakini, kuna pali pia na understanding pia mse pinye maisha imemfikisha ana otherwise ni hiyo kitu crime ataendea. Advice yangu tu ni jaribu tu usiingie crime. Isikuwe option. But mbona wewe unaifanya? Unjua spin yangu kuna mtu akifanya kitu wrong. Sifanyi jina, nakwambia sifanyi jina hadi nataka but naifanya tu junda lazima tu naifanye. Hii mboka yangu tu ni kama kikali tu fulani, azi nisezi toka. Randu wa jira ni kaya hapi, narudi tu njipa tu nishapigia rute nje, nishawa nishapigia na kuna form kwani. Lakini mwosi ni nangizi mahosi, sezi kosa form. Hosi kuna wagonjwa yengi ude didi. Yutu sezi tajaruji na za mahosi, isha nilenyo li tuyo noma, but kuna mahosi tu piga mboka mingi sana. So najua ngatu kila weekend sezi kosa shere, jinajua tepata mboka. So sezi mi hiyo tu ndo. You know job na do as in siwezi toka. Unaweza mind kutuambia uko na miaka ngapi? Mimi niko 35. But wale tu ni yote kungangana tu. Na umefanya crime for how long? Like ulianza, maybe ulianza hii kazi ukiwa na miaka ngapi? Mimi sana sana hii kitu nianza nikiwa na 14 years. Bruno alikuwa anambianga. Jana nilikuwa ganambio, nilikuwa nakimbianga 100 meters nikiwa garaima. So nilikuwa mswift mimi kuzitoka mukimbia. Sasa bro kwa nilibango anipia nakimbia napeleka kwa hao. Wanaiba unche kiso nilikuwa ni form, lakini pia ma 5 bob, 10 bob. Nilikuwa matenje nini vibeti mionje ki. Wasakswado alafu anikanja kidogo niko na haja gani wako akinikanja sio mimi naambia kwa shinda. So nikaanza kuibia ngapi hapo rounda masimu nini tukipeleka kuzo huko coach tukia hapo nini hivyo tu pole pole mpaka sasa tukaa bro akaanza sasa kwa mdingo wa gani. My first time kuficha mwili ya mtu mmoja ilikuwa sio kwa mzozo na nini ilikuwa tu mamorio akampiga tu ride hapo ya kichwa tukamficha. So kwa ni mboka na dogo ta memory flani wakapiga blanda walikuwa mi wanda hizi ma ATM wakapiga rithi wachi wa ATM. So biga blanda tuna kusafisha tuna rada badu ya time ma CCTV hazi kuwaga rada hiyo nja sikuizi ma CCTV zime mwoku data zina zina zaribu tuna bia zaidi. Anyway, mimi nimesikiza story yako na I wish tu ungeweza kukua na roho ama mentality ya kureform. Una feel kama hawezi yani reform kabisa? Simekwambia mimi si msee mbaya. Waso atachakuliwa utapata mboka. Sasa tuseme kitu pengine ndio solution. Sio acheni kuwa watu basi kama mtakitupigia mboka. But kama watu bado wataendelea tu kuuana, si tuko tu bado kwa hii industry, kwa hii game. Sisi ni Ex-Convicts, sasa ndio tunakufagia. Na nikuulize swali, kwa nini uli decide ku reach out kwa sisi ndio tuweze kufanya hii interview? Kwanza mi si ati juu nimeona watu wengi wameingia busy na si fiti sana.
itakuwa ni bambi. So nataka at least afu nimerealize je nilibonga na wase. Ni watu wajui story, ni watu wajui kaa kuna waseka sisi huku nje. So hii story nashanga, so niko try, ndo niko patapata, niko watumia, ndo niko show, niko na hii story, ndo mkati lako kama hii mtaa yetu. Juu nili feel, watu wajui story, na itakuwa mbaya sana, mtoi wako kujui, anafanyanga nini, inakuna shtuka, anakatakata mwili za watu ka nyama. Na auskiangi... Yani ausikiangi anything kwa roho yako yote. Ebu, unaweza tuambia venye, sijui kama unaweza mind kutuelezea, tuseme haya, unakatakata aje. Unaweza, sijui kama unaweza... Unchikisa vile kuku inakatangwa. Hivo tuzona chikiwewe kasa ni hivi, nakata kichwa hapo, tukata hivyo effective, hafu tugeuze mwili, tukate mkono, nusu, mkono marambili, mara tatu. Hafu tunakurapivi. Tunakuingiza kwa kipeba bag, tunakuingiza kwa bag, tunakutembea na wewe tao. Tukipeleka kudispose. Ni kazi rahisi tuchazo, ya zoni wanta ya mtu. Tukuna njile minishoka, wanitaka pale kwa kuti dani. Ilu ni chapa rakara yako, nukuzi katakata tu. Kuna watu fulani upia uko mbons. Zimekauka sana, kuna kata na shunda kukata. So wapu tunachuga so, sasa tunai katakata na soa rakara yaka katu mesonga. Yama msumeno. Uko na roho ngumu. Si ngumu, ni life tu. Hivyo tu ndio iko tu. Mimi kuna mtu pale nyumbani ameketi ana watch interview anajiuliza ni nini inaweza fanya mtu kweli akue na hiyo roho ya kutokuwa na utu. Mimi kwanza nilicheki bodi yangu akipigwa ridhe. Tu ilikuwa hiyo ilikuwa around 2000 na mabotu wa 1. Hadi ya story ni kasisha sana juu alikuwa pia bulango alikuwa tu mdingo kisa alikuwa gama step hatu wale tu wale so wakapata kugungana na makarao wakitoka form wakapigwa ridhi ya kichwa karibu na kwetu so moja ya ngangori mindo nilivuta baba yangu lingangana likumvuta kumfraya mke lakini bleedia mche so tangu kushika bulango hivi kame daddy na hizi save bulango so sidi jali mwili wote sidi jali kama msame daddy muda nitu ni kitu tu. Nikama nyama tu imekufa, nikama ngombe. Mwile panya zudi hidi, tunakala tu panya hivyo tu hivyo, tunafanya ngadi watu. Asante sana for kutu contact na asante sana for your time. Wazi, ina noma. Thank you guys for watching. Imekua stories at 254. Commentini hapo down mnataka kusikia story kama za aina gani na thank you so much for watching till next time bye.